libaya. Uhali gani shabiki, karibu tena kwenye channel hii ya Fema Love Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika Mashariki. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kuibonyeza alama nyeusi iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kila wakati ambapo nakuwa naziupload. Aya, shabiki wangu, kwenye video umeona kwamba ni mtoto wa Whozu aliyemzaa na mtoto na mzazi mwenza kwa jina la Tunda. Mtoto huyu ni kwa jina la Lola. Mtoto huyu ni mtoto ambaye ni brand ambassador akiwa na umri mdogo, na pia ni mtoto ambaye ameonekana sana kuwa na upendo kwa Wemasepetu ambaye ni mpenzi wa babake mzazi Whozu. Ukaribu wa Lola na Wemasepetu umekuwa ukionekana kwa sababu Wemasepetu ameonekana akiwa na furaha nyingi wakati ambapo ana mtoto huyu. Mtoto huyu ana sarakasi nyingi na mara nyingi huwa anaongea na kufurahisha sana. Si mtoto ambaye waweza kukaa naye pamoja ukasikia kwamba anakuboa ama anakufanyia kitu chochote kile. Ashabiki wangu, maoni yako ni yapi katika swala hili zima?